ni ndugu zetu Kasarani na pande za Roysambu. Vijana, vijana, wamama, wamama, mimi naitwa mwenye Mokoro mama ave ama mama wakasasi ndio, na leo nimeambia baba leo ni leo, asemaye kesho ni mwa ndio. Nani akasema baba haezi shuka Githurai 45? Mimi ni support wa Uhuru Muigai Kenyatta, na tunasema leo kila mtu ako na haki na uhuru ya kupigania, si ndio? Nikaambia baba karibu na wabunge wengine na viongozi. Mungu awabariki, asanteni. Wapi makofi ya mama? Wacha sasa tusikie Mheshimiwa Sabina Chege kutoka kura Murang'a, mama wa nguvu. Wapi Sabina? Githurai hai, tusalimiane hivi hai. Nataka sisi watu tuseme inawezekana, inawezekana. Baba amefika Githurai ama hajafika? Baba yuko hapa ama yuko? Basi tumuonyeshe upendo Githurai. Mungu awabariki sana, tunawapenda na tunasema Kenya ni moja. Mimi namheshimu Uhuru Muigai Kenyatta na pia namheshimu baba kwa sababu handshake imekuja, kazi imefanyika, si ndio watu wetu? Kwa hivyo tuendelee kuambia nchi ya Kenya kuwe na amani, tuseme inawezekana. Asanteni sana, nawapenda mwa. Haya, haya, wacha tukaribishe mama mwingine wa nguvu, mama wa... okay, sawa, tuko na mheshimiwa Dennis Wawero. Mheshimiwa Dennis Wawero kutoka Dagoret. Haya, haya, watu wa Githurai hamjambo. Haya, watu wa Githurai, hey! Watu wa Githurai, hey! Hey! Haya, baba, tibim! Tiara! Tibim! Tiara! Asante sana, sasa leo tunasema baba tutamkaribisha, leo ni leo, sawa sawa. Sisi nyinyi watu wa Githurai, mnataka wakora ama mnataka watu wakufanyia kazi? Mnataka kazi ama mnataka wakora? Si mnataka kazi? Umekaribisha baba, tutamshikiria. Hebu nione kwa mkono kura gapi za baba. Baba! Haya, sasa tunataka kuambia kutoka leo Githurai ni region ya baba, sawa sawa, na tutamshikiria mpaka tuhakikishe Central Kenya ameingia na amechaguliwa na 90+1, sawa sawa. Vijana, vijana, asante na karibu baba. Haya, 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 sasa tunataka kukaribisha mheshimiwa Babu Owino. Haya, mheshimiwa Babu Owino, karibu. Asante sana. Ada wa nyumba Muriega, Muriega rege. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Babu Owino, na niko hapa kwa sababu ya mapenzi ya watu wa Central Province. Mko na sisi? Nataka niwaelezee polepole kidogo jamii ya Wakikuyu. Huyu Raila Amolo Odinga mwenye muona, mnamuona hapa, anawapenda kwa dhati. Huyu Raila Amolo Odinga, kijana wake mkubwa ambaye anaitwa Fidel alioa Mkikuyu. Kijana wake mdogo ambaye anaitwa Raila Junior alioa Mkikuyu. Mimi pia kama Babu Owino nimepanda mlima. Sasa jamii ya Wakikuyu, tuko nyumbani na baba, unakumbuka akileta Kibaki na akasema Kibaki tosha. Jamii ya Wakikuyu, nataka niwaelezee, tunawapenda na tunataka mtupende. Niwaulize swali kwenye ile wilbaro, nyinyi wote mnaweza toshea ndani? Mnaweza toshea ndani ya wilbaro moja? Ya mwisho nataka niwaelezee, Raila Amolo Odinga is beyond imagination.
Raila Amolo Odinga is beyond imitation. He is beyond valuation. The greatest there was, the greatest there is, and the greatest there will ever be. Vijana ria, vijana ra, warembo ha, wamama mwe, wazee timim, wazee tialala. La mwisho, what we lost in the fire, we shall find in the ashes. Najua tunawapenda na tuseme ni baba, kwa sababu kama kuna tabu, anajawabu la ajabu. Haya haya, kukaribisha mheshimiwa Kajwang. Mheshimiwa Kajwang. Haya haya haya, nataka nione mkono. Nione mikono. Haya. Mimi, TJ Kajwang, Chief Justice of the People's President, yangu ni fupi, nataka tuchukue kiapo. Nikisema ai, unarudisha mgini. Nikisema ai, unasema ai. Kama watu wa Kenya, kama watu wa Kenya, tuna haba ya kwamba, muna haba ya kwamba, sisi tutakuwa watu wenye mapenzi, watu wa imani, na sisi kula ruaraka, tumewacha mawe, na hapa Githurai, mumewacha zile vitu. Sasa mimi najua, mbele iko salama. Vijana hoi, vijana hoi, vijana timim, vijana timim. Haya haya, mheshimiwa wa Madhare naye pia dakika moja, tumkaribishe kwa makofi mheshimiwa wa Madhare. Haya, watu wa Githurai, mimi nina jambo moja tu na ni point. Madhare mali ninakaa, tunakaa na Wakikuyu, na ndio walinichagua ni kuwe mjumbe wa Madhare. Iko jambo moja waliniambia, ati huko Central ukiwa wewe ni mtoto, wakitaka kukushtua ukule chakula, walikuwa wanasema netokorera nyamo, wakasema tiyo nyamo ni Raila. Ni nyamo kana ni modo? Ni nyamo kana ni modo? Na ni rafiki wa Central Kenya, Raila Amolo Odinga. Asanteni. Haya haya, sasa tukaribisha mheshimiwa Wajikoa Kife kutoka Gatondo North. Haya haya, adagithurai muriega, muriega rege baba. Baba, mnasemaje hapa? Mnasemaje hapa? Mnasema ni baba? Si ndio hiyo? Aya, fomu ni hiyo, tuendelee mpaka mwisho. Asanteni sana. Rafiki ambaye ako na wewe wakati uko na haja, huyo ndiye rafiki kabisa. Ni kweli? Asanteni sana. Haya, wacha sasa tumkaribishe mheshimiwa Gladys Wanga. Hey, Gladys Wanga anasalimiana huyu. Gladys Wanga, tunajua mheshimiwa, sasa tunataka kupatia gavana nafasi hii. Nodreda kwa mwera terere inyua doi, tuleke edekia. Nigeza negere gavana. Tuziororo keta kumanyere, tuka umara ikipia, tuokera karatina, tuokera kinyaga kerenyaga, tuokera zeka, na duwa jiomara atuera terere. Dere yawe babo keda koroga magetere, oki otuare liye, na oka otuare liye le, netoka ozikere, netoka ozikere, tuka wadhikere liya, kwa kwenye tokenete. Sasa nataka hata Orengo mwenyewe amefika, lakini kabla Orengo hajasema, wacha tusemewe na mheshimiwa Eric Omondi. Adwaro ilo murega, hamaro tuwa mera yaro ilo Eric Ragalo. Ritarere dreda demoho ya Dwaito, tuanokaoha na mudhera ila maita mere. Moka uwa motirato heto do maodo maige. Litarere nego mozaitha. Damo hoya. Raila status! Raila status! Raila status! Raila timim! Raila ri!
Ria, Raila Ria, Erokamano. Haya, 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 sasa, sasa tumeingia stage ingine, unajua, Senator Olengo, ndiyo ataita baba, kabla hatujafika huko, wacha ni waite wale magovernors ambao Muga, wadhinade, asante ni sana. Tuko hapa na governors wenzangu. Hii safari tumeanzisha Nyanyuki, tumepita Narumoru, tumepita Karatina, tumepita Keno, tumepita eneo hizi zote. Na mahali pote ambapo tumetembea leo, Wakenya wanasema kwa kauli moja, na wanasema wakiangalia wanaona kwamba Raila na yeye ametosha. Na nyinyi wanagedhurai munasemaje? Basi tuko na gavana mwenzangu, Mheshimiwa His Excellency Governor Kimemia kutoka eneo ya Nyandarua. Hamjambo wananchi wa Githurai. Asante, mimi naitwa Francis Kimemia, governor kutoka Nyandarua County, na pia chairman wa magavana wote 10 kutoka Mount Kenya. Na tunaambia mheshimiwa baba amekaribishwa mlima, apande mlima. Hakuna mambo ya kutisha watu, hata yeye anakaribishwa huko leo na kesho na siku nyingine yote. Tutamkaribisha, tutamleta Nyandarua, Nakuru, kule Meru, hapo pote amekaribishwa. Na wananchi wanampenda sana. Musidanganywe kwamba kuna shida, hakuna shida hata kidogo. Na Mungu akubariki baba, utembea Mount Kenya, tuko pamoja. Makofi kwa baba. Na mnajua hii barabara mnaona hapa ilichorwa na mheshimiwa Raila Odinga. Makofi kwake. Asante sana, asante. Sasa huyo mpigie makofi. Francis Kimemia. Sasa tuko na governor Lee Kenyanjui kutoka Nakuru. Ako hapo nyuma. Okay, sawa sawa. Sasa watu wa Githurai, hebu tukimbia kidogo. Watu wa Githurai, mnajua huyu anaitwa Jimmy? Ati anaitwa Jimmy nani? Jimmy Olengo, yeye amekuwa akishikilia baba asubuhi, mchana na usiku. Mpigieni makofi. Haya sasa, wewe senator, senior counsel, wewe ongea na hao watu na utuitie baba. Simunipigie makofi. Asante sana. Watu wa Githurai Tibim. Watu wa Githurai Tialala. Mimi nina machache sana kwa sababu tunataka baba aongee. Lakini heshima kubwa sana. Mulisema Githurai ndio mlango ya kwenda Mount Kenya. Mukakaribisha baba Githurai. Baba amepanda mlima ama hajapanda? Baba amepanda mlima akarudi Githurai. Wangapi wamekaribisha baba Githurai? Nione kwa mkono. Asante. Natoa heshima kwa wale viongozi wa Githurai. Kuna wanne watano ambao wako hapa, ambao mnafanya nao kazi pamoja. Na sisi tunataka Kenya iwe nchi huru. Muwe na nafasi ya kwenda kila mahali katika Kenya hii yetu. Mufike Mombasa, mufike Kisumu, na kila mahali, na sisi twende Nyeri. Kwa sasa, kwa heshima, mimi naomba ya kwamba tuwe na amani. Azimio ni ya umoja. Na baba na Uhuru Kenyatta wanaleta azimio ya umoja. Niite kwa heshima baba.
Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Haya, haya, vijana we, Githurai we, Githurai we, wamama hai, asanteni, andu wako Murega, Murega rengi, tumerudi Githurai, tumerudi Githurai na reverse. Juzi tulienda kule Laikipia na nyuki. Nimelala siku mbili na nyuki. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nilitafuta punda. Punda amempeka mimi mpaka kilele ya mlima. Na tumekaribisha vilivyo kule na nyuki. Wametukaribisha kabisa kabisa. Tukatoka kule tukaenda na Rumoru. Tukaenda Chaka. Tukaenda Karatina. Tukaenda Sagana. Tukaenda Makutano. Tukaingia Kenol. Tukaingia Zika. Tukaingia hapa nani? Ruiru. Mpaka sasa hapa. Mara ya mwisho nilikuja hapa. Mambo ya soko. Na mimi najua hiyo shida ya soko ijakwisha. Itaisha. Na vile vile mambo ya daraja. Nimeambia ina sheta sheta na kugogojo. Itakwisha. Nitatoa amri ikwishe. Sawa sawa. Siku ile kiangarika moja alijaribu mambo yake machafu. Shetani. Shetani, sisi tunataka kuunganisha Kenya kama kitu kimoja. Ndiyo sababu mimi naongea juu ya mambo ya demokrasia na umoja ya wa Kenya. Hiyo ndiyo sisi tunaweza kumudu yale maadui wetu. Walipigania kwa napigania uhuru, walisema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala. Tupigane na maadui wetu makubwa matatu. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka 60 karibu, yale maadui bado wako, wengine wamepata nguvu zaidi. Mpaka tubadilishe mtindo. Tutafute mbinu mpya ya kupigana na wale maadui. Tulipokuwa na Kibaki tulipeweka mbindu. Tukasleta inaitwa Ruwaza 2030. Vision 2030. Ya kubadilisha uchumi ya Kenya. Hiyo iliwekwa kando. Lakini sisi tunataka kurudisha. Ili tuweze kupatia watu wetu fursa sawa sawa. Kila mtoto apate fursa kuanzia nursery hadi chuo kikuu. Kupata elimu sawa sawa. Na akimaliza masomo apate kazi sawa sawa. Kazi wa maana. Sio kazi ni kazi. Vile vile tupigane ni mambo ya ugonjwa. Kila Mkenya kama ni mgonjwa ana pesa au hana pesa apate matibabu sawa sawa. Ni aibu ya kwamba wakati huu Wakenya wengine wanashikwa mateka kwa hospitali ati sababu ya bili ya hospitali. Saa ingine hata maiti inashikwa kwa mushari ati mpaka pesa ilipo ndio itolewe. Aibu kubwa. Haya yote tunaweza kubadilisha kumaliza. Maana yake tunasema Kenya inaweza kutoka chini iende juu. Nchi ya China ndani ya miaka 30 imetoa watu 1,300,000 kutoka kwa hali ya ufukara ikainua kupeleka kwa hali ya utajiri. Tunaweza kutoa Wakenya 20,000,000 kwa maskini tuwapeleke kwa utajiri. Sawa sawa.
Sinawezekana. Inawezekana. Ndio sababu mimi nimekuja kupiga mbio na mgambo kwa vijana wa Kenya. Vijana. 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 Mko tayari? Mko tayari? Tunataka kuingia kwa revolution ya tatu. Mapinduzi ya tatu katika taifa letu. Mapinduzi ya vijana. Ili tulete mabadiliko katika taifa letu. Vijana ndio wanaweza. Mnaweza vijana? Mnaweza vijana? Nataka mchukue kura. Wanasema Raila hawezi kubalika hapa. Jaramogi itosha. Moi alisema Raila amekwisha kisiasa. Ati hakuna mjaluo anaweza piga kura kwa Mkikuyu. Nilienda huko wajaluoni. Nikamwambia wajaluo ya kwamba hakuja kuwa na vita dhidi ya katikati ya wajaluo ni Wakikuyu. Huyu Kibaki ni mtoto wa Jaramogi. Jaramogi ndiye alitoa yeye kule Makerere, akaleta yeye hapa kama katibu mkuu wa chama cha KANU. Sasa Jaramogi kalipa mshahara yake. Ndio sababu ikasema mpigie Kibaki kura. Asilimia 60 wajaluo walipiga kura kwa Kibaki. Sawa? Na nilipokuja hapa, nyinyi mliniita mimi mtongoria jamba, sio? Sivyo? Kwa hivyo mimi nasema inawezekana. Si inawezekana? Inawezekana? Nikisema semeni inawezekana. Umoja. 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 Amani. Amani. Uchumi bora. Uchumi bora. Asanteni sana. Reggae at the end of half time. Nasema let us get together and feel alright.